Msikilizaji, hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu inaitwa Ndizi kwa Mlenda iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo simulizi ya Jackson Kifaru pamoja na Mona Lisa ilikuwa inaendelea, na nikukumbusha kwamba mara ya mwisho Jackson Kifaru pamoja na Mona Lisa wamekutana katika maeneo ya Kibaha nje ya jiji la Dar es Salaam, sehemu ambayo Jackson alikuwa amekwenda kuomba kazi. Lakini sasa wakati anajieleza pale, ghafla akatokea mwanamke mrembo sana, Mona Lisa, ambaye alionekana kufurahia sana kumwona Jackson tena pale. Na simulizi yetu sasa inaeleza maisha yao ya nyuma, namna gani walikutana na kabla hawajapotezana na kuja kuonana tena huku Dar es Salaam. Sasa wapo nyumbani kwa bibi yake na Jackson kijijini Rumesha huko Songea, ambapo walikuwa wamekwama kutokana na barabara kwa mbovu. Watalala hapa usiku wa leo kwa bibi, na kesho wataangalia namna gani ya kuendelea na safari ya kuelekea mjini Songea, ambako bidada Mona Lisa atapanda gari ya kuelekea Dar es Salaam kwa mama yake mara baada ya kuhitimu masomo yake ya sekondari kidato cha 4. Majina yangu naitwa Felix Kifaru kutokea hapa Simulizi Mixi. Jackson ambaye alikuwa amebakia peke yake huko ndani alivaa nguo nyingine na kutulia tu juu ya kitanda akiwa anamsubiria Mona Lisa ili kusudi waende kutembea barabarani, watazame namna magari yalivyokwama na uharibifu wa barabara uliotokea pia, kwa sababu kesho alikuwa anahitaji kutumia barabara ile ile kwa ajili ya kuelekea mjini. Jackson anaendelea kutulia tu kule ndani, na huku alikuwa anawaza hili na lile, hasa juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kati yake na Mona Lisa, na anashindwa kabisa kupata majibu. Kwa sasa inamaanisha ni kweli kabisa amenipenda, ama kilichotokea kimetokea kama bahati mbaya tu? Alikuwa anajiuliza pale swali Jackson, ambaye anajua vizuri kabisa kwamba Mona Lisa sio mwanamke wa mchezo, na ilikuwa ni vigumu sana kumwingia kwa sababu hakuwa na mwanamume yeyote aliyewahi kuteka hisia zake hata mara moja. Dakika 30 zinakatika, Mona Lisa hajarejea bado. Ama tu atakuwa ameamua kwanza kuosha vyombo jamani. Alikuwa anawaza pale tu Jackson, ambaye anaendelea tu kumsubiria. Kikubwa ni kwamba amekubali kulala usiku wa leo basi. Vinginevyo tungehangaika usiku kucha kutafuta usafiri wa kuelekea mjini. Alikuwa anazidi kuwaza pale tu bwana Jackson, ambaye anaendelea kumsubiria Mona Lisa. Majira ya saa 11:30 za jioni likiwa limeshapita lisali 1:15, bado Mona Lisa alikuwa hajarejea chumbani. Jackson sasa anainuka kutokea pale kitandani na kuelekea nje, ambako sasa mvua ilikuwa imeshakata, japo bado wingu lilikuwa limetanda kwamba muda wote mvua inaweza kunyesha tena. Pale nje Mona Lisa hayupo. Hata yeye anajua kwamba Mona Lisa hawezi kuwepo pale uani muda wote ule, lakini atakuwa nyumba kubwa kule tena kibaradhani, ambako bibi yake yupo pamoja na wanawake wengine. Swali ambalo Jackson alikuwa anajiuliza sasa ni kwamba je, Mona Lisa atakuwa anafanya kitu gani huko kibarazani? Kwa sababu alisha kwamba bibi yake alikuwa ni mzungumzaji na mwenye ucheshi, lakini bibi alikuwa pamoja na wamama wengine kule kibarazani. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana kumteka Mona Lisa na kuzungumza naye, kwa sababu Mona Lisa hakuwa ni mtu wa mazungumzo mengi na sio mtu wa kujichanganya kabisa na watu kama ambavyo alikuwa anaishi kule shuleni. Na kama atakuwa pamoja na bibi, basi lazima tu bibi atakuwa amemlazimisha kukaa kule ili kusudi kuwaonyesha majirani. Alikuwa anajisemea vile tu Jackson, na huku alikuwa anatembea kuelekea upande wa mbele wa nyumba, ambako kabla ya kufika anakutana na sauti za mazungumzo yake na mama. Na kumbe umetokea Dar es Salaam Na ndio maana bwana uko hivyo. Ilikuwa ni sauti ya mwanamama mmoja ambaye huyu Jackson alikuwa anamjua vizuri kabisa. Alikuwa ni jirani yao, nyumba kama ya 4 kutoka hapa kwa bibi yake. Kwa sasa wewe pamoja na Jackson mmependana huko shuleni, si ndio? Safari hilo lilikuwa ni swali ambalo Mona Lisa alikuwa anaulizwa kutokea kwa mwanamke mmoja wa rika lake. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya wasichana ambao alishawahi kusoma nao katika shule ya msingi pale pale Rumesha.
japo mwanamke huyo alikuwa ni kama wenzake tu ambao mara baada ya kumaliza darasa la 7 waliolewa tu mara moja na kubahatika kupata watoto kabla ya kuachana na waume zao. Jibu la swali hilo Jackson hakulisikia kabisa. Mona Lisa alikuwa amejibu kitu gani? Badala yake alisikia sauti ya mwanamke mwingine alikuwa anazungumza. Kwa sasa mnaondoka wote kuelekea Dar es Salaam ama mtaishi Songea? Alikuwa anazidi kusikia vile wanawake walikuwa wanamuuliza maswali Mona Lisa, lakini Jackson hakutoa nafasi ya kupatikana kwa jibu kwa sababu alijiibua mbele yao na wote waligeuka kwa ajili ya kumtazama. Jackson alipotazama pale anajionea kundi la kina mama lilikuwa kwenye mkeka na huku wengine walikuwa wamesimama tu na mshanga Mona Lisa ambaye alikuwa amekaa mbele ya bibi ambaye alikuwa anamsuka mara baada ya kumaliza kufuma nywele zake, na sasa alikuwa anamalizia nywele za mwisho kumsuka. Jaki, mjukuu wangu, umeona mke wako anachelewa na umeamua kumfuata mwenyewe? Alikuwa anazungumza vile bibi kwa sauti ya utani. Wa mama pamoja na wadada wakacheka kwa pamoja, na huku Mona Lisa alikuwa anashata tabasamu la aibu ambalo hilo lilikuwa linatengeneza dimples kama kawaida na kuzidisha uzuri wake usoni mwake. Kitendo kile kinamfanya Jackson ajisikie aibu pia. Hapana bibi, nilikuwa tu najua nataka kwenda barabarani kuwasalimia rafiki zako Jack. Basi waacha kwanza nimalizie hii nywele ya mwisho tu, lakini msichelewe, mje mpumzike mapema kabisa kwa sababu mwenzako ameshoka sana. Alikuwa anazungumza vile bibi kumkatisha Jackson kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Wakati huo Jackson anageuka na kisha kurejea kule ambako alikuwa ametoka, akiacha huko nje mazungumzo yalikuwa yanazidi kuendelea. Majira ya saa 12 kasoro za jioni, Mona Lisa pamoja na Jackson walikuwa wanatoka nyumbani kwa bibi na kuelekea barabarani. Njiani Mona Lisa anasimulia jinsi wanawake wale walivyomuuliza maswali mengi sana wakiamini kwamba wao walikuwa ni wapenzi. Lakini kusema kweli kabisa, Jack, bibi yako ni mtu mzuri sana. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa ambaye anasema kwamba kuna wakati bibi yake alikuwa anazungumza maneno ya kuchekesha kiasi cha kumfanya acheke waziwazi kabisa. Na kusema kweli kabisa nimefurahia sana leo Jack. Lakini wale wa mama wana maswali mengi sana jamani. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa wakati wanaendelea tu kutembea kuelekea barabarani ambako licha ya kwamba walikuta baadhi ya magari yalikuwa yameshaanza kukwamuliwa na safari kuendelea tu kuelekea mjini, lakini hali ya barabara ilikuwa inaonekana bado ilikuwa ni mbaya. Kitu ambacho hawakuamini ni kwamba walikutana na wanafunzi wenzao ambao pia walikuwa na usafiri, japo wapo wengine walioamua kuanza kutembea kwa mguu kuelekea Songea mjini, huku wale wasiokuwa na uwezo na wenye mizigo mikubwa waliamua kusubiria tu magari yajikwamue ili kusudi waendelee na safari. Kama kawaida, Mona Lisa aliwapitia mbali, tena jioni hii ya leo alionyesha kutotaka kabisa kuwasogelea. Jackson, tusiwafuate bwana, watajua kila kitu hao wanafunzi. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ya chini iliyokuwa na msisitizo na ilikuwa na deko la namna yake, na huku alikuwa ameukumbatia mkono wa Jackson kumzuia asiende kwa wanafunzi wenzake kwa sababu wanaweza wakajua kwamba hawa watu wawili walikuwa ni wapenzi. Jackson ambaye anasikilizia tu joto tamu la mkono wa Mona Lisa anamtazama Mona Lisa kama vile alikuwa hajamuelewa vizuri kile ambacho alikuwa anazungumza. Unasema kwamba watajua? Watajua kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Jackson, na huku alikuwa anaonyesha mshangao kwa kile ambacho alikuwa amezungumza Mona Lisa. Kwani Jack, wewe hujui bwana? Hivyo unafikiria kwamba kama watajua kuwa tutalala chumba kimoja kule kwa bibi, si wataanza kutufikiria vibaya? Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ya chini kabisa, na huku bado alikuwa ameushikilia mkono wa Jackson tu. Kwa sababu umesema wewe, basi sawa, lakini mimi najua kwamba hawataweza kujua chochote kile. Alikuwa anazungumza vile Jackson, na huku alikuwa anaanza kutembea kuelekea upande mwingine kabisa, na walikuwa wanatazama mazingira na hali ya mitaa pia, na huku wingu angani lilikuwa linazidi kutanda kuonyesha kwamba muda wote mvua itaanza kunyesha upya kabisa. Jackson pamoja na Mona Lisa walitembea sehemu mbalimbali jioni ya leo. Walikuwa nakutana na marafiki wa zamani wa Jackson ambao walifurahia sana kuonana kwao,
na huku wakiwaahidi kwamba watawatembelea kesho pale kwa bibi mara baada ya kutoka mashambani. Basi poa, kuna shida, mtanikuta tu pale. Alikuwa anaitikia vile Jackson, na huku katika kichwa chake alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kesho mapema kabisa asubuhi wanaanza safari ya kuelekea Songea, akiamini kwamba barabara sasa itakuwa vizuri. Kwa sasa Jackie, kesho hatuendi Songea au? Anauliza vile swali Mona Lisa wakati wanatembea kuelekea nyumbani mara baada ya kuona dalili ya kuanza kwa mvua tena muda mfupi tu ujao. Kesho mapema kabisa inabidi tuwahi mjini Songea ili kusudi upate usafiri wa kuelekea Dar es Salaam. Si unajua magari ya huku kijijini yanatoka mapema sana Alikuwa anazungumza vile Jackson, na huku alikuwa anatembea kwenye vinjia vya mitaa ya kijiji ambacho mida hiyo ya saa 1:30 kila mtu alikuwa ameshatulia nyumbani kwake na kufanya kijiji kiwe tulivu kabisa, tofauti na upande wa barabarani ambako bado palikuwa na watu wengi. Na kama mvua itaendelea kunyesha mpaka kesho, je, itakuwaje Jack? Alikuwa anauliza vile tena swali Mona Lisa, ambaye alionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anakubaliana na wazo la kuondoka kesho kuelekea mjini. Kusema kweli kabisa, Mona, tuombe tu mvua isinyeshe kubwa, kwa sababu kama itanyesha tena kubwa magari yatashindwa kabisa kusafiri, na unajua mama yako atakuwa anakutafuta sana mara baada ya kuona kwamba ufikie. Alikuwa anazungumza vile Jackson, akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamjali Mona Lisa. Mimi naona kwamba lazima tu mvua itanyesha Jack. Mona Lisa alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa na utani, na huku alikuwa anaushika tena mkono wake Jackson, ambaye alikuwa anafurahia tu kimoyomoyo kwa sababu kuna watu walikuwa wanaitamani nafasi hata ya kushikwa mkono na Mona Lisa kama hivi, lakini walikuwa hawajawahi kabisa kubahatika. Jackson pamoja na Mona Lisa wanafika nyumbani kwa bibi. Wanakuta bibi alikuwa kibarazani na wajukuu zake wadogo walikuwa napiga tu stories za hapa na pale. Jackie, usipende kabisa kumtembeza mwenzako usiku, sawa? Watu watazama kwa macho mabaya. Alikuwa anazungumza pale bibi, akimaanisha kwamba sio watu wote walikuwa wanapendezwa kumwona yeye akiwa na Mona Lisa. Wengine wanaweza kuwatupia vitu vibaya na kujikuta hawafurahii kabisa kuwa pamoja. Sawa bibi, nimekuelewa. Aya, sasa nendeni mkapumzike jamani. Mwenzako ameshoka sana Jackie, sawa? Alikuwa anazungumza pale bibi yake na Jackson, na Jackson akaitikia kwamba sawa, wataona na kesho. Mona Lisa alimuaga pia bibi kabla ya kuanza kumfuata Jackson, ambaye alikuwa ametangulia mbele kuelekea kule chumbani. Jackson pamoja na Mona Lisa wanaingia chumbani kwao, ambako walikuta taa ya shemli ilikuwa inawaka na kuangazia chumba kizima na kuwawezesha kuona sinia kubwa kabisa mezani. Lilikuwa limefunikwa na kawa, yani kifuniko ambacho kimetengenezwa na ukiri, ambacho kilikuwa kimenakshiwa kwa rangi nzuri kabisa zilizounda maua mazuri ya kuvutia, na pembeni kulikuwa na maji ya kunawa pamoja na maji ya kunywa pia. Nao hawaulizi chochote, wanafunua kawa na kukuta wali uliojaa kwenye sinia pamoja na bakuli 3 pembeni. Moja lilikuwa na nyama ya kuku ambayo ilikuwa imeungwa na tui la ufuta vizuri. Bakuli la pili lilikuwa na maharage, na bakuli la 3 lilikuwa na kachumbari. Na mbona haya maharage yananukia vizuri sana jamani Jackie? Alikuwa anauliza pale swali Mona Lisa, ambaye kusema kweli kabisa alikuwa anayeshukia maharage kutokea shuleni, kiasi kwamba hata kwao hakupenda kabisa kula hiyo mboga. Ni maharage mazuri sana Mona Lisa, na sio kama yale ambayo unayajua wewe. Alikuwa anazungumza pale Jackson, na huku alikuwa anachukua kijiko na kuanza kuweka mchuzi wa kuku kwenye wali. Kwa sasa unamaanisha kwamba kuna maharage tofauti kweli? Alikuwa anauliza pale swali Mona Lisa, na huku alikuwa anachukua kijiko kingine na kuanza kuchota maharage kidogo, na kisha alikuwa anaweka mdomoni na kutafuna, na huku alikuwa anasikilizia utamu kabla ya kumtazama Jackson kwa macho ya mshangao. Ni kweli kabisa Jack, matamu sana. Au ni yale ambayo alikuwa anayamenya bibi muda ule wakati tunafika? Alikuwa anauliza pale swali Mona Lisa kwa sauti ya kustaajabu.
Yatakuwa ndo hayo ndio. Hayakukauka vizuri, ndio maana ni matamu. Alikuwa anazungumza pale Jackson. Wakati huo Mona Lisa alikuwa anachukua bakuli la maharage na kumimina kidogo sehemu ya wali ambayo yeye ndio angekula. Kusema kweli kabisa, wawili hawa waliufurahia sana mlo wao kwa pamoja siku ya leo, kitu ambacho kilimfariji sana Jackson, ambaye kuna wakati alikuwa anawaza sana kuhusu atakavyoweza kukaa na Mona Lisa japo kwa siku moja tu hapa kijijini, kwa sababu alikuwa anajua jinsi gani ambavyo msichana huyu alikuwa anatoka kwenye familia tajiri sana. Kwa sasa kumlaza katika nyumba kama hii isiyokuwa na umeme wala isiyokuwa na chakula kizuri kwa ajili yake ilikuwa inampatia mawazo sana. Hatimaye sasa wakati wa kulala ukawadia. Wote wawili wakapanda pale kitandani. Mona Lisa alikuwa amevalia kigauni chake chepesi cha kulalia, na huko Jackson alikuwa amelala na bukta yake kama ilivyo kawaida. Hata sijui walikuwa nawaza kitu gani, lakini kila mtu alikuwa amejifunika tu kivyake. Tayari taa ya chemli ilikuwa imezimwa. Tayari taa ya chemli ilikuwa imezibwa na giza lilikuwa limechukua nafasi yake, kiasi cha kila mtu kushindwa kabisa kumwonea aibu mwenzake, kama ilivyokuwa mwanzo alipofikia hatua ya kupeana nafasi ya kubadilisha nguo kwa kila mtu kutoka nje kumpisha mwenzake kwa muda abadilishe nguo. Lakini sasa aibu kama hizo hazikuwepo tena. Mwanzoni walilala kwa nidhamu kubwa sana, kwa kila mtu upande wake. Mona Lisa alikuwa ukutani, alikuwa amejifunika blanketi, na Jackson alikuwa katika upande wa ndani amejifunika shuka, na wote walikuwa wamelala chali. Kusema kweli kabisa, Jackie, ni mara yangu ya kwanza kabisa kulala kitanda kimoja na mwanaume. Alikuwa anazungumza pale Mona Lisa, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Na unafikiria kwamba utapata kweli usingizi kama ulivyozoea kulala peke yako siku zote? Jackson alikuwa anauliza pale swali, ambaye pia alikuwa amelala chali kama Mona Lisa, na kinapita kimya kifupi kama vile Mona Lisa alikuwa anawaza jibu gani atoe. Kusema ukweli kabisa, kwa sasa sijui. Labda ukiniuliza asubuhi nimelalaje ndio nitakupatia jibu. Alikuwa anajibu vile Mona Lisa, ambaye alikuwa anajigeuza na kulala ubavu, na sasa alikuwa anageukia katika upande wa Jackson, ambaye bado alikuwa amelala chali vile vile, ambaye kutokana na ukaribu wao walikuwa naweza kuuona uso wa kila mmoja vyema kabisa. Mimi najua kwamba huwa inakuwa ni vigumu sana kupata usingizi kwenye kitanda kipya. Labda kwa sababu utakuwa umechoka sana ndio utalala vizuri. Alikuwa anazungumza pale Jackson, ambaye pia anageukia katika upande wa Mona Lisa, na sasa wanatazama na uso kwa uso. Wote walikuwa wamechora S, kwa maana kwamba vile ambavyo walikuwa wamejikunja. Na hapo wote wanagundua kwamba walikuwa wamelala kwa karibu sana, kwa sababu hata pumzi zao zilikuwa zinasikika vizuri kabisa kwa mwingine. Hali hii ilianza kumfanya kuwa tofauti kabisa binti Mona Lisa, ambaye katika hali ya kushangaza alianza kutamani kitu ambacho hata yeye hakujua kabisa faida yake ilikuwa ni ipi. Jackie, kwani wewe ulishawahi kulala na mwanamke kama hivi hata siku moja? Achana na ule wakati ambao ulikuwa na mdogo kama ambavyo umenisimulia simulizi yako. Alikuwa anauliza pale swali Mona Lisa kwa sauti ya chini kabisa iliyokuwa inanong'ona, na alikuwa amejifunika blanketi, na huku alikuwa anamtazama Jackson, ambaye alikuwa amejifunika shuka lake. Hapana, toka pale naweza kusema kwamba haijawahi kutokea tena mpaka leo. Alikuwa anajibu vile Jackson kwa sauti ya kunong'ona, ambaye ilisha kujifunika shuka, lakini haikusaidia kuzuia baridi ambayo ilikuwa nafuka usiku ule. Zaidi alichagua kuvumilia tu, kwa sababu zaidi ya hapo ilikuwa ni lazima ajifunike blanketi, na kama ni hivyo basi itabidi wajifunike pamoja, kwa sababu Mona Lisa asingeweza kabisa kujifunika shuka kutokana na baridi. Unapita ukimya mfupi. Hatujui kabisa kila mtu ni kitu gani ambacho alikuwa nawaza. Wakati huo zinasikika kelele juu ya bati mfano wa shangalawe ambazo zinamwagika juu ya paa. Baridi pia inaongezeka. Wanabaini kwamba mvua kali sasa ilikuwa inaanza kunyesha. Mona Lisa ni kama vile alikuwa na hamu ya kusikia kitu kutokea kwa Jackson. Jackie, muda ule walisema kwamba tutazungumza baadaye. Hivi ni kitu gani ambacho walikuwa nataka kuniambia? Alikuwa anauliza pale swali tena Mona Lisa kwa sauti ya kunong'ona,
na huku alikuwa anajiweka vizuri na kujikunja tena. Alikuwa anazidi kuusogeza uso wake kwa Jackson. Lakini Jackson ni kama vile hakumbuki chochote ambacho alikuwa amemwahidi Mona Lisa kwamba atamwambia baadaye. Kwa nini nilisema kwamba nitakuambia baadaye? Jackson bwana, wewe si ulisema kwamba unampenda mwanamke kama mimi? Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa namna ya kukumbusha kwa sauti ya kunong'ona, akimalizia na kicheko cha aibu, na kwa sababu kulikuwa na giza basi hakukuwa na shida kabisa kwake. Jackson naye anacheka kidogo na kisha anajibu, mimi nilikuwa nadhani ya kwamba tulishamaliza kuzungumza muda ule ule. Bora sasa hivi tulale tu ile kusudi tuwahi kuamka asubuhi. Alikuwa anazungumza vile Jackson akiwa anakwepesha mazungumzo yale kwa sababu hakutaka kabisa kudhalilika. Aliona kama vile alikuwa anajichoresha tu kwa huyo msichana mrembo. Ni kama vile kauli ya Jackson haikumfurahisha kabisa Mona Lisa. Basi mimi ndio usiniamshe kabisa mpaka nitakapoamka mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ya wazi kabisa ambayo ilikuwa inaonyesha kama vile alikuwa ameshukia, japo ule mnono ulikuwa ni mnono wa kudeka. Na kama hiyo haitoshi, Mona Lisa anajigeuza na kugeukia katika upande wa pili, akijikunja kama ambavyo alikuwa amejikunja mwanzo, yani alikuwa amechora S ambayo ilisababisha makalio yake kurejea katika upande wa Jackson na kumgusa katika sehemu zake nyeti. Kwa busara ambayo Jackson alikuwa nayo, alijiona kwamba alikuwa na hatia kwa kumkasirisha Mona Lisa. Akarejea nyuma kidogo na kujiondoa katika mgusano ule. Aligeuka na kulala chali na kisha kinafuata kimya. Wote walikuwa nasikilizia tu kelele za bati ambazo zilikuwa zinasababishwa na matone makubwa ya mvua ambayo ilikuwa nashuka usiku huu kwa kasi ya ajabu. Wawili hawa muda huu walikuwa wanawaza mambo ambayo yalikuwa nafanana. Wakati Mona Lisa akiwa anawaza ni kwa nini Jackson hataki kuendelea na mazungumzo ya mchana, wakati walikuwa wamefikia hatua ya kupeana busu la ulimi, tukio ambalo lilikuwa ni la kusisimua sana kiasi cha kutamani warudie tena, na huku akiwa anawaza labda pengine Jackson alikuwa anaona aibu, huku Jackson naye alikuwa anavuta kumbukumbu ya tukio la kupeana busu la mdomo ambalo alikuwa amefanya na Mona Lisa masaa machache yaliyopita, tukio ambalo kila pale ambapo alikuwa anakumbuka na kupata picha ya jinsi Mona Lisa alivyovutiwa na kumkumbatia wakati ule, Jackson anajikuta alikuwa na sisimka mwili wake na kutamani zaidi. Hata ndizi yake inaanza kujitutumua na kujiinua ndani ya bukta. Mona Lisa wakati huo naye alikuwa anajua na kwamba alikuwa na hatia kwa kujaribu kumnunia Jackson. Kwani hata dakika 3 zilipita, Mona Lisa aligeuka tena na huku alikuwa anageukia katika upande wa Jackson, kwa maana kwamba alilalia ubavu akiwa anachora S kama kawaida yake, na alikuwa anamtazama Jackson ambaye alikuwa amelala chali. Alikuwa na hesabu ya mbao ambazo zilikuwa zimetumika kuezekea nyumba hii. Jaki, kwani wewe usikii baridi? Alikuwa anauliza vile swali Mona Lisa kwa sauti ya kunong'ona, na huku alikuwa anatoa mkono wake kwenye branketi na kupenyeza kwenye shuka la Jackson kwa lengo la kumpapasa kupima kiwango cha baridi ambacho Jackson alikuwa anasikia. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba mkono wake Mona Lisa ulikwenda moja kwa moja kwenye usawa wa bukta ya Jackson na ulitua bila kusita juu ya dudu la Jackson ambalo wakati huo lilikuwa limesimama kweli kweli. Mona Lisa anastuka. Hiki ni kitu gani Jack? Alikuwa anauliza bali swali Mona Lisa kwa sauti ya mshangao, na huku alikuwa anatoa mkono wake haraka, mfano wa mtu ambaye alikuwa ameshika kitu cha kuogopesha. Jackson anatulia kimya tu bila kujibu kitu. Mona Lisa ni kama vile alikuwa amegundua kitu ambacho alikuwa ameshika. Anaziba uso wake kwa mikono yake yote miwili. Na kumbe ni ndizi. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa aibu na kuambatana na kicheko cha chini chini. Jackson naye anashika kidogo na kisha unafuata ukimya wa dakika kama 2 nzima. Jackson alikuwa amelala chali tu kimya. Mona Lisa alikuwa amelalia ubavu tu na kimya. Jaki anakumbuka tukio la miaka 6 iliyopita nyumbani kwa Mwalimu Yusta. Huko Mona Lisa alikuwa anaanza kuhisi alikuwa anahitaji kurudia tukio la jioni ya leo kabla hawajakutwa na bibi muda ule. Jackson, basi tujifunike wote blanketi. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa na huku alikuwa anafunua blanketi na kulirusha juu ya Jackson. Jackson hiyo inamsisimua sana.
ambaye sasa anashangaa sana kuona kwamba licha ya Mona Lisa kumwona akiwa katika hali kama ile, lakini bado alikuwa anataka wajifunike blanketi moja. Basi ngoja kwanza nitoe ile shuka. Alikuwa anazungumza pale Jackson, na huku alikuwa anatoa shuka na kubakia na blanketi, na kisha ukimya mfupi unafuata. Jackson alikuwa anaita vile Mona Lisa kwa sauti ya kunong'ona, na Jackson anaitika kwa sauti ya kunong'ona pia. Kwani bibi yako hatakuja tena hapa chumbani au? Alikuwa anauliza pale swali Mona Lisa kwa sauti ya kunong'ona, swali ambalo lilikuwa linamshangaza kidogo Jackson. Hawezi kuja usiku. Atakuja kufanya kitu gani sasa wakati wote wameshalala? Alikuwa anajibu vile Jackson, ambaye bado hakujua kabisa Mona Lisa ni kwa nini alikuwa ameuliza swali kama hilo. Hivi saa zile BBC alituona eti? Alikuwa anauliza vile tena swali Mona Lisa, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Hapana, wala hakutuona. Lakini hata kama akituona hataweza kufanya chochote kile. Alikuwa anajibu vile Jackson, na huku alikuwa anageuka na kulalia ubavu, na huku alikuwa anamtazama Mona Lisa. Kwani Jackie wewe saa zile si ulisikia raha Alikuwa anauliza vile tena swali Mona Lisa kwa sauti ile ile ya kunong'ona. Ndio, nilijisikia raha Mona. Hata mimi nilijisikia raha sana muda ule. Lakini ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu. Sijawahi kabisa kufanya kama vile na mtu yoyote ule. Alikuwa anazungumza pale Mona Lisa, na wakati huu alikuwa anazungumza kwa kunong'ona tu, huku sauti zao zilikuwa zinaanza kumezwa na pumzi nzito za kulemewa na kitu fulani. Muda huo pia huko nje mvua ilikuwa inazidi kunyesha tu, na hiyo ilikuwa inafanya baridi izidi kuongezeka. Sekunde zilikuwa zinazidi kusogea tu, na kimya kilikuwa kimetawala. Lakini sasa ni kama vile mioyo yao ilikuwa inazungumza, kwa sababu taratibu na bila kutegemea kila mtu alikuwa anasogeza uso wake kwa mwenzie. Hata nyuso zinapokutana tayari midomo yao ilikuwa imeshaanza kunyonyana, kama ambavyo ilikuwa muda ule wa jioni. Wananyonyana nebi zao kwa sekunde chache. Wawili hawa wanahisi raha isiyo kifani. Walikuwa nahisi kitu kama msisimko mkali na mtamu ambao ulikuwa unawaletea kitu zaidi ya kunyonyana ndimi. Wanajaribu kuachiana, lakini ghafla wanarudi tena kuendelea. Na safari hii Mona Lisa anashikilia kichwa cha Jackson, ambaye pia hakuwa mzubafu. Anapeleka mkono wake kwenye kiuno cha Mona Lisa pale pale kitandani. Wananyonyana sana ulimi, na huku akiachiana na kuendelea tena. Na kuna wakati Jackson alikuwa anakumbuka wakati ule ambao mwalimu Yusta alikuwa anamwambia kwamba amshike maziwa. Naye anaona pengine itakuwa ni vizuri kama akimfanyia hivyo Mona Lisa. Jackson anapeleka mkono wake taratibu kwenye nyonyo ngumu na nzuri kabisa za Mona Lisa, ambazo zilikuwa ndani ya gauni, na kuanza kuzipapasa akiwa anatafuta chuchu. Huko Mona Lisa alikuwa anazidi kusikia msisimko mkubwa sana kwa ule mpapaso wa mkono wa Jackson katika titi lake la kushoto ambalo lilikuwa katika upande wa juu. Mona Lisa anaona kama vile Jackson alikuwa anachelewa kupata sehemu nzuri ambayo alikuwa amekusudia. Kwa sasa anategua mkono wa gauni lake na kuliacha wazi kabisa ziwa lake. Na hapo Jackson, ambaye alikuwa na wasiwasi kama Mona Lisa angependezwa ama asingependezwa na tukio lile, akaondokewa na wasiwasi na kuanza kuipekesha chuchu taratibu. Ule mpekenyo wa chuchu unamletea msisimko mkubwa sana Mona Lisa, ambaye alikuwa anashindwa kabisa kuendelea kunyonyana ulimi na Jackson, na alibaki alikuwa amefumba tu macho na huku mdomo ulikuwa wazi. Jackson, nishika vizuri maziwa Jackson. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ya taabu, na huku alikuwa anashika kichwa cha Jackson na alikuwa anavutia kifuani mwake. Jackson, ambaye jambo hilo ilikuwa ni kama marudio kwake, na vile alishafundishwa namna ya kucheza na nyonyo za mwanamke, akadumbukiza chuchu ndogo iliyosimama ya Mona Lisa katika mdomo wake, na alianza kuipekesha kwa ulimi wake taratibu. Hapo sasa Mona Lisa mwenyewe akahisi kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinatoka kwenye bavu zake, na kilikuwa kinakimbilia kwenye kitumbua chake, ambako hata yeye mwenyewe alijikuta alikuwa anapeleka mkono wake bila kuambiwa. Lakini ile Mona Lisa anagusa kitumbua, anakutana na kitu ambacho kinamfanya atoe mkono wake na kuigusa dudu ya Jackson, nayo ilikuwa imesimama dede hatari.
Jackson, mimi mlenda umeshakuja tayari. Jaribu kuingiza ndizi basi kwenye mlenda. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa ambaye alikuwa hoi kabisa binti Abani kwa sauti ile ile ya kunong'ona, na huku alikuwa anashika dudu ya Jackson na kisha kuivutia kwake. Ni kama vile Jackson alikuwa anaisubiria tu nafasi kama hiyo kwa hamu kubwa sana siku zote, kwa sababu hata kusubiria Mona Lisa azungumze kwa mara ya pili. Pale pale aliinuka haraka na kisha kupanda juu ya Mona Lisa ambaye aligeuka na kulala chali akimwacha Jackson amvue chupi ambayo alikuwa amevaa, na kisha Mona Lisa akamtanua miguu yake na huku alikuwa ameziba uso wake kwa mkono mmoja. Jackson anajiweka tayari na kuishika ndizi yake vizuri, na kisha anailengesha kwenye kitumbua cha Mona Lisa tayari kwa ajili ya kuingiza ndizi kwenye bakuli la mrenda. Jack, subiri kwanza mara moja Jack. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa na huku alikuwa anabana mapaja yake. Jackson anatulia katika mkao wa push up. Macho yalikuwa usoni kwa Mona Lisa ambaye alikuwa anamtazama tu Jackson kwa macho yaliyolegea. Tafadhali sana Jackson, nilikuwa nakuomba sana unifanye taratibu kwa sababu mwenzako sijawahi kabisa kufanya hata mara moja. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ya chini yenye kubembeleza iliyotawaliwa na aibu fulani hivi. Sawa, usijali kabisa Mona. Nitafanya taratibu kabisa na wala sintokuumiza, sawa? Alikuwa anazungumza vile Jackson kwa sauti iliyokuwa na upole na mbembelezo wa hali ya juu kabisa, na kumfanya Mona Lisa atanue tena mapaja yake, akiamini kwamba kile ambacho alikuwa ameambiwa na Jackson basi atakifanya kweli. Sawa Jack, basi chezea kwanza kwa juu. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa, na kwa uungwana wa hali ya juu kabisa. Ni kweli kabisa Jackson alianza kushika ndizi yake na alianza kupitisha kwenye kunde iliyoloa mlenda ya Mona Lisa na kuifanya iteleze na kuiparuza kwa raha kubwa kiasi cha Mona Lisa kujikuta alikuwa anapeleka mikono yake na kushikilia bakuli kwa kulitanua, akiwa anatoa nafasi kwa ndizi iweze kucheza vizuri kabisa kwenye bakuli lake la mlenda. Mchezo ulikuwa unazidi kukolea msikilizaji. Mona Lisa anasikilizia utamu ambao alikuwa amepitiliza. Ni kama vile ambavyo Jackson alikuwa na usikilizia utamu nusu, lakini Mona Lisa akatamani zaidi. Jackson mwenzako, nimeshaanza kusikia utamu. Basi ingiza kidogo Jack. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kumwelekezea Jackson, na hilo ndilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa amefanya, kwa sababu chapu bila kuchelewa Jackson akiwa ameshasahau kwamba inakuwa vipi kwa mwanamke anapoanza kila kitu kwa mara ya kwanza. Aliweka vizuri dudo lake na kisha kulilengesha kwenye kitumbua, na kisha akashuka mzima na kupeleka ndizi kwenye bakuli. Haikuwa ni kelele ndogo msikilizaji, na hilo halikuwa na tukio dogo, kwa sababu sio tu Mona Lisa kusikia maumivu makali baada ya ndizi kuingia kwenye bakuli la mlenda, lakini pia Mona Lisa alinaka kifua cha Jackson kwa meno. Pale pale mchezo ukasimama na kuanza kupanga upya. Jack, nimekuambia kwamba usiingize yote kwa sababu mwenzako ndio mara yangu ya kwanza kabisa nafanya. Unaona sasa umeniumiza mwenzako. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa kulalamika. Pole sana Mona. Sikuwa najua kama itauma kiasi kama hiki. Alikuwa anazungumza vile Jackson kwa sauti ya kubembeleza ambaye bado dudu lilikuwa limesimama vibaya mno, na huku alikuwa anapapasa nywele za Mona Lisa kichwani mwake kwa ajili ya kumbembeleza zaidi. Kwa sasa hailali mpaka imwage, si ndio? Ndio Mona Lisa. Lakini kama umeumia sana basi usijali. Alikuwa anajibu vile Jackson kwa sauti ambayo ilikuwa na ujasiri wa kujikaza. Basi naomba uniahidi kwamba kama nikikupatia tena hautoingiza yote. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa, na huku alikuwa anajaribu kumtazama Jackson usoni. Ndio nakuahidi kwamba sintoingiza yote na wala sintokuumiza tena. Alikuwa anazungumza vile Jackson, na hapo sasa kimya Mona Lisa anajiweka sawa, anatanua miguu yake na kisha Jackson anapeleka ndizi yake kwenye bakuli la mlenda. Safari hii mchezo ulifanikiwa kwa kiwango cha 100%.
lakini ilikuwa ni kwa kufuata maelekezo ya Mona Lisa mwenyewe. Ingiza kidogo sasa Jack. Hapo tulia kwanza. Ongeza kidogo. Toa kwanza Jack, toa kwanza. Ingiza tena upya. Toa kwanza tena, chezea kwanza kwa juu. Alafu ingiza kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo Mona Lisa alikuwa anatoa maelezo kumwelekezea Jackson, na Jackson alikuwa anafuata maelekezo yote. Mchezo ulikuwa nakwenda hivyo tu, na huku kila mtu kipimo cha utamu kilikuwa kinaongezeka. Hata walipokuja kumaliza mchezo, tayari nusu ya ndizi ilikuwa ndani ya bakuli ikimwaga uji wa nazi. Mara baada ya kumaliza kula ndizi kwa mlenda, wawili hawa hawakuchukua muda mrefu, tayari walikuwa wameshapitiwa na usingizi mzito. Walikuja kuamshwa majira ya saa 3 za asubuhi kwa kugongewa mlango na bibi, na wanashtuka, na huku nusu ya mwili wa Mona Lisa ulikuwa juu ya Jackson. Nje walikuwa nasikia mvua nyepesi ilikuwa inazidi kunyesha. Tumechelewa Mona, alikuwa anazungumza pale Jackson kwa mshtuko mkubwa sana, lakini akashangaa kumwona Mona Lisa mwenyewe hastuki hata kidogo. Inamaanisha kwamba hata hakuwa na habari kwamba kuna kurejea Songea na kisha apande gari la kuelekea Dar es Salaam. Jack, kwani mimi nimekuambia kwamba nataka kuondoka leo? Wewe usikii kwamba kuna mvua kubwa tu imenyesha kuanzia jana usiku na magari hayataweza kabisa kuendelea na safari? Ama tunakwenda kwa mguu mpaka Songea? Alikuwa anauliza vile swali Mona Lisa, ambaye anarejesha kichwa kifuani kwa Jackson. Hapo sasa Jackson anatabasamu kidogo, na tena lilikuwa ni tabasamu la ushindi. Jackson, saa 3 hii jamani, mjukuu wangu, amkeni mnywe chai sasa. Sauti ya bibi huko nje ya mlango ilikuwa nasikika, ilikuwa nazungumza, na safari hii hata Mona Lisa mwenyewe alishtuka. Ni bibi huyo. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ya mshtuko, utadhani kwamba walikuwa wamefumaniwa pengine. Sawa bibi, tunakuja. Jackson alikuwa anaitikia vile, na huku bado alikuwa kitandani, na hapo anasikia bibi alikuwa anaondoka kutokea katika usawa wa mlango wa chumba cha wakina Jackson. Sasa uende ukaoge basi. Alikuwa anazungumza vile Jackson, na huku alikuwa anamuinua Mona Lisa kutokea kifuani kwake. Mona Lisa anajiinua kidogo na kisha kumtazama Jackson. Hata macho yao yanapokutana, Mona Lisa anashindwa kabisa kuendelea kumtazama kwa lundo la aibu ambalo alikuwa anajisikia. Mimi naona aibu kutoka nje Jack. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa, na huku alikuwa anaficha sura yake kwenye kifua cha Jackson. Jackson analalamika kama vile alikuwa na maumivu ambayo alikuwa anapata. Mona Lisa anainua kichwa chake haraka kwenye kifua cha Jackson na kisha kumtazama, ambapo anajionea alama ya meno ambayo ilikuwa imejichora kwa kufuata mfumo wa meno, yani meno yote ya sebuleni mpaka magego pia, ambayo sasa yalionekana kutengeneza visima vya damu ambayo ilikuwa inaonyesha kukauka. Pole jamani Jack. Sasa mbona uko niambia nilipokulalia? Alikuwa anauliza vile swali Mona Lisa, na huku alikuwa ananyanyua uso wake kumtazama Jackson usoni. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najisikia raha wakati waliponilalia, kwa hivyo usijali kabisa juu ya hilo. Alikuwa anajibu vile Jackson kwa sauti ambayo ilikuwa na utani, na wote wanacheka kwa vicheko vya uvivu. Hata sijui ilikuwa vipi msikilizaji, kwa sababu bahati mbaya Mona Lisa alipeleka mkono wake kwenye dudu la Jackson, ambaye muda huu alikuwa amevaa bukta na kuigusa dudu iliyosimama vizuri kabisa. Si unajua tena mambo ya asubuhi, alafu umelala na mtoto mzuri kama Mona Lisa, basi kwake mnara muda wote ulikuwa nasoma bwana Jackson. Lione kwanza. Alikuwa anazungumza pale Mona Lisa, na huku alikuwa anajitoa kifuani kwa Jackson haraka, na alikuwa anashuka kutokea kitandani, na huku alikuwa na kile kigauni chake chepesi bila kuwa na chupi ndani. Nafikiri kwamba msikilizaji wanaweza kuvuta picha namna gani ambavyo Mona Lisa alikuwa anaonekana wakati huo, kiasi cha kusababisha Jackson azidi kutamani kitumbua cha huyo msichana mrembo na mzuri wakati wote. Ghafla Mona Lisa akaanza kulalamika kwamba huku chini kule kwa kuna muuma, na huku alikuwa anabana miguu yake. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kujaribu kupeleka mkono wake huko chini kwa bibi. Uso wake alikuwa ameukunja kwa maumivu.
Jackson anashuka haraka kutokea kitandani na kumpatia pole Mona Lisa. Pole sana Mona. Kwa sasa itakuwaje? Alikuwa anauliza pale swali Jackson, na huku alikuwa amemshika Mona Lisa mkono wake kwa lengo la kumrudisha tena kitandani. Hapana Jackson, wala usijali. Nitajitahidi tu, lakini sitaki watu wajue. Alikuwa anazungumza pale Mona Lisa, na huku alikuwa anajaribu kuvuta hatua kutembea kidogo. Anaweza, japo kwa shida kidogo. Na hapa inabidi nisibane sana miguu. Alikuwa anazungumza pale Mona Lisa, na huku alikuwa anajaribu kuivuta hatua nyingine ya pili. Umeona sasa Jackie? Inabidi nisiwe natembea kwa haraka. Niwe natembea taratibu tu. Alikuwa anazungumza pale Mona Lisa, na huku alikuwa anageuka kule ambako alikuwepo Jackson, ambaye bado hali yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na kiu ya jambo fulani. Niombe nipone haraka Jackson, ili kusudi nikupatie tena usiku. Maana kama sijapona sintokupa kabisa leo. Alikuwa anazungumza pale Mona Lisa, na huku alikuwa anachukua kitenge chake kimoja na kujifunga, na kisha anageuka kitandani na kujionea kilichotokea. Achana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana pale kitandani, ambacho iliwalazimu wasaidiane kufua mashuka, na huku alikuwa anatandika shuka ambazo alikuwa ametoka nazo shule. Kuanzia siku hii iliyofuata na nyingine zote ambazo waliishi hapa kwa bibi, waliishi kwa furaha kubwa sana kusema kweli. Na kila mtu alikuwa anafurahia sana uwepo wa mwenzake, kiasi kwamba Mona Lisa alisahau kabisa kwamba alikuwa anahitajika kusafiri kuelekea kwa mama yake Dar es Salaam. Zaidi alikuwa anaendelea kufurahia tu uwepo wake pale kijijini na kile ambacho alikuwa anapata. Walikuwa wanafurahia chakula kwa pamoja. Walikuwa wanafurahia usiku kwa pamoja pia. Kwa sababu ukitoa ile siku ya kwanza kabisa, kwa hizo siku mbili zilizofuata, kusema kweli kabisa walizitendea haki. Maana muda wote wakiwa chumbani walikuwa wanapeana ndizi kwa mlenda kama walikuwa wamefunga ndoa. Iwe usiku iwe mchana. Mona Lisa alikuwa anaonekana kufurahia zaidi ndizi, kiasi cha kutokuwa na mpango wa kuanza safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa mama yake. Mona Lisa alikuwa anafurahia sana penzi lake kwa Jackson. Akajikuta alikuwa anazidi kumpenda zaidi kadri vile ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda mbele. Hakuwa anaweza kabisa kukaa mbali hata mita moja tu kutoka pale ambapo Jackson alikuwepo. Labda wakati ambao Mona Lisa amekaa na bibi wakizungumza na kusaidia na kupika, hapo ndipo alikuwa anaweza kukaa mbali na Jackson. Na ilikuwa ni kipindi ambacho Mona Lisa alikuwa anajifunza kupika wali pamoja na ugali. Muda mwingi Mona Lisa na Jackson walikuwa wanazungumza pamoja kuhusu penzi lao, na huku Mona Lisa alikuwa anaweka wazi kabisa kwa Jackson kwamba alikuwa ametokea kumpenda mno na hataki kabisa kuja kumpoteza hata siku moja. Jackson, tafadhali sana Jack, naomba usikubali kabisa siku moja tukaachana. Hayo yalikuwa ni moja kati ya maneno ya Mona Lisa aliyokuwa anazungumza mbele ya Jackson kila wakati. Uliweza kukaa muda mrefu sana bila kuwa na mwanamke Jackson. Lakini pia walisema kwamba unapenda uwe na mwanamke kama mimi. Basi nakuomba sana sasa uwe na mimi tu peke yangu. Na mimi nakuahidi kwamba nitakuwa na wewe tu peke yako basi. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mona Lisa. Siku ya 6 Jackson akatumia busara. Akamshawishi Mona Lisa kwamba sasa wanatakiwa kusafiri kuelekea mjini, ili kusudi akafanya utaratibu wa kwenda Dar es Salaam. Kwa sababu Mona Lisa ilikuwa anaonyesha kama vile alikuwa anataka kuendelea kuishi zaidi hapa kijijini. Hata mimi mwenyewe pia nikipata nafasi ya kusoma kidato cha 5, basi nitakuja kusoma Dar es Salaam ili kusudi tuwe wote pamoja. Alikuwa anaahidi vile Jackson na kumlegeza Mona Lisa, ambaye alishawishika na kukubali kuondoka kijijini siku ya kesho yake na kuelekea mjini Songea, kwa makubaliano ya kwamba walale siku moja kabla Mona Lisa hajaondoka sasa siku ya kesho yake kuelekea Dar es Salaam. Siku iliyofuata, yani siku ya 7, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni siku ya 4 kutoka mvua zikome sasa. Jua lilikuwa linawaka na barabara zilikuwa zimerejea katika ubora wake, japo barabara ilikuwa inazungukia na mabengo
kwa sababu daraja ambalo lilikuwepo hapa lilikuwa ni bovu, lakini safari za kuelekea mjini Songea zilikuwa zinaendelea. Majira ya saa 4 za asubuhi, Mona Lisa pamoja na Jackson walifanikiwa kupata gari ndogo Toyota Hiace ambalo hilo liliwafikisha mpaka Songea mjini majira ya saa 6 za mchana. Jackson alikuwa na pesa shilingi 5,000 na Mona Lisa alikuwa na pesa shilingi 15,000, na kwa wakati huo nauli ya kutoka Songea mjini mpaka Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 17,000. Kabla ya kwenda kulipia chumba katika nyumba ya wageni, walipitia kwenye kontena la dada Mage ambalo lilikuwa linahusiana na huduma za mawasiliano ya simu, kwa sababu wakati huo bado hakukuwa na simu za mkononi. Mona Lisa ambaye ni kama vile bado hakuwa na furaha kwa safari yake ya Dar es Salaam, akalipia pesa shilingi 300 kwa malipo ya muda wa hewani dakika 2. Yaani Jackie, kusema kweli kabisa, vile ambavyo najiona hapa ni kama vile leo ndio mara yetu ya mwisho kabisa kuonana. Hivi ni kweli kabisa Jackson, utakuja Dar es Salaam kama ambavyo umeniahidi? Alikuwa anauliza pale swali Mona Lisa ambaye alikuwa ameshika mkono wa simu, ni kama vile hakuwa anatamani kuipiga hata simu yenyewe, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba atakapopiga tu simu maana yake angetakiwa kufanya utaratibu wa tiketi mara moja. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Mona Lisa kuhusu mimi, sawa? Siku zote nitakuwa pamoja na wewe kwa sababu nakupenda sana Mona. Hata ukiwa mbali na mimi bado nitaendelea kukupenda tu siku zote. Alikuwa anazungumza pale Jackson. Hapo sasa Mona Lisa alikuwa anajihisi msisimko mkubwa ambao ulisababisha jicho lake la upande wa kushoto lianze kutoa chozi jembamba la furaha. Dada Mage wa hapa kibanda cha simu anatabasamu kidogo, na huku alikuwa anamtazama Mona Lisa. Kusema kweli kabisa, una bahati kubwa sana mdogo wangu, kwa sababu hata mimi nimeona kabisa mwenzako anakupenda sana. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke ambaye kila mtu alikuwa anamuita dada Mage, na wakati huo alikuwa anaandika namba ya simu na kuwafanya Jackson pamoja na Mona Lisa watazamane, na kisha wakatabasamuliana tu kwa aibu. Ni kweli kabisa simu ilipigwa na ikaanza kuita mara moja, na ilivyokuwa bahati nzuri ama mbaya, simu haikuchelewa kabisa kupokelewa. Sekunde 2-3 tu simu ilipokelewa kutokea huko upande wa pili. Halo, ni nyumbani kwa mama Mona, tafadhali sana, nani mwenzangu? Ilikuwa nasikika sauti ya kike kutokea upande wa pili wa simu, sauti ambayo Mona Lisa aliyetambua vizuri kabisa ilikuwa ni sauti ya nani. Mimi ni Mona Lisa, naomba mpatie simu mara moja mama. Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa kwa sauti ambayo ilikuwa imenyongea kidogo, kwa sababu alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kitendo cha kuzungumza na mama yake ndio ulikuwa ni mwanzo wa kufanikiwa kwa safari yake ya Dar es Salaam, na kusafari kwake kuelekea Dar es Salaam ndio mwanzo wa kutengana na Jackson, mpenzi wake aliyemtoa usichana wake huko kijijini Lumecha. Kumbe ni Mona Lisa. Hebu subiri kwanza basi nichukue peni unitajie namba ya hapo. Mama hayupo, amesema kwamba ukipiga simu tu nimtajie namba za huko. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke upande wa pili wa simu, na kisha kimya kifupi kilifuata. Samahani dada, eti unaweza kunitajia namba za simu za hapa? Alikuwa anazungumza vile Mona Lisa, na huko alikuwa anamtazama dada Mage. Namba hizo hapo ukutani. Alikuwa anazungumza vile Mage, na huku alikuwa anaonyesha kwenye kibandiko cha karatasi kwenye ukuta wa kontena. Haya, naomba nitajie basi namba Mona. Sauti ya mwanamke upande wa pili wa simu ilikuwa nasikika ikizungumza vile, na ni kweli kabisa Mona Lisa akamtajia zile namba za simu. Sawa, sasa usiondoke hapo, mama atakupigia sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke upande wa pili wa simu, na kisha simu ilikatwa pale pale. Ni kweli kabisa, dakika 5 hazikupita, simu ya pale kwenye kontena ikaanza kuita. Mage akapokea na kuanza kuzungumza bila wakina Jackson kusikia maongezi ya upande wa pili. Uhuru Communication, unazungumza na Mage. Nani mwenzangu tafadhali? Mage alikuwa nasikika, alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya utulivu kabisa. Mona Lisa ambaye mwanzo alihisi kwamba ile simu ilikuwa ni yake, alimwona Mage alikuwa anasikiliza ile simu, na huko alikuwa anageuza uso wake kumtazama,
na tabasamu lilikuwa limeshamili usoni mwake pia. Ndiyo, yuko hapa. Ni mtaa wa KKKT karibia na Sheri. Ndiyo, kontena limeandikwa Uhuru Communication. Sawa, kuna shida. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Mage bila kusikia upande wa pili wa simu ni kitu gani ambacho walikuwa wanazungumza. Simu ilikatwa na kisha akamtazama Mona Lisa. Sasa Mona Lisa, kaeni hapo hapo. Mama yako amesema kwamba msubiri kidogo. Alikuwa anazungumza pale dada Mage ambaye aliwaonyesha sehemu ya kuketi ambapo ilikuwa ni kwenye viti ambavyo vilikuwepo pale ndani. Mona Lisa ndio anakuwa wa kwanza kukaa huku Jackson bado alikuwa amesimama. Mona Lisa, basi mimi ngoja kwanza nikanunue kitu kule mara moja. Unajua toka tumetoka kijijini hujala chochote kile mpaka sasa. Alikuwa anazungumza pale Jackson na huku alikuwa anavua begi kubwa la mgongoni ambalo lilikuwa ni begi la Mona Lisa na kuliweka chini karibia kabisa na pale ambapo alikuwa amekaa, ambapo pia palikuwa na lile sanduku kubwa pamoja na kile kibegi kidogo. Sawa Jack, lakini sasa usichelewe. Anazungumza pale Mona Lisa kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa unyonge wa hali ya juu kabisa, kiasi cha kumtia unyonge mpaka Jackson mwenyewe. Nakuja sasa hivi Mona, usijali sawa. Anazungumza pale Jackson na huku alikuwa anachukua begi lake na kulipekua kwenye mfuko mdogo wa pembeni na kisha anaibuka na noti ya shilingi 5,000. Na hiyo ndio ilikuwa ni pesa pekee ambayo alikuwa nayo, na kisha analiweka chini begi lake pembeni kidogo na mabegi ya Mona Lisa. Kusema kweli kabisa, unaweza kusema kwamba alifanya vile kwa makusudi kabisa ili kusudi ajue ni kitu gani ambacho kinafuata mbele. Lakini ukweli ni kwamba Jackson hakuwa anawaza jambo lolote zaidi ya hali ya huzuni ambayo Mona Lisa alikuwa nayo kwa wakati ule. Jackson anatoka pale kwenye kontena na kutembea kuelekea madukani. Anapotembea hatua kadhaa anasimama na kutazama nyuma. Anamuona Mona Lisa alikuwa anamtazama kama hatorejea tena pale. Jackson anaingiwa na huzuni kubwa, lakini anajikaza na kupunga mkono wake kwa Mona Lisa ambaye anainua mkono wake pia, na huku alikuwa anapunga na tabasamu usoni lilikuwa limeshanua, lakini sasa lilikuwa ni tabasamu lililofifishwa na huzuni kubwa ambayo alikuwa nayo. Jackson anatembea na huku mara kwa mara alikuwa anageuka na kumtazama Mona Lisa pale kwenye kontena. Mwanzo alikuwa anaweza kumuona Mona Lisa vile ambavyo alikuwa anamtazama muda wote, lakini sasa ilifikia wakati hakuwa anaweza tena kumuona kutokana na umbali ambao alikuwa ametembea. Jackson ambaye hakuanza kabisa kuhusu ufahari wa Mona Lisa, wala hakujiuliza kabisa Mona Lisa alikuwa ni nani na wala alikuwa ametoka katika familia gani, anafika katika mtaa wa pili ambako kulikuwa na maduka, ambako huku hakuweza kabisa kuliona tena kontena nyuma yake. Alienda moja kwa moja kwenye mmoja kati ya mgahawa ambao alikuwa anaamini kwamba hapa angeweza kupata kitu kizuri ambacho kingemfaa Mona Lisa. Jackson akanunua keki 5 kwa shilingi 200 kila moja, na kisha akasogea kwenye duka moja ambalo hili lilikuwa linauza vinywaji, akipanga kwenda kununua juisi nzuri kabisa, hata kama itakuwa ni ya bei kubwa basi atanunua tu. Na mpaka hapo Jackson alikuwa ameshamaliza pesa yake yote kwa ajili ya Mona Lisa. Lakini basi wakati Jackson akiwa dukani analipia juisi ya shilingi 1,000, mara kaona watu wengine walikuwa na shangaa upande wa barabarani, ikiwa ni pamoja na muuza duka mwenyewe ambaye huyu aliacha kazi ya kupokea pesa na kutazama kule barabarani ambako watu walikuwa wanatazama. Jackson naye anaamua kutazama ule upande wa watu ambao walikuwa na ushangaa, ambako sasa anaona kulikuwa na magari mawili ya kifahari. Zote zilikuwa ni Toyota Land Cruiser V8 zenye namba za njano pamoja na vibao vyenye namba za kijani, na hizo zilikuwa zinamaanisha kwamba zilikuwa ni gari za ubalozi wa Mbogoland ambao ulikuwepo hapa Songea. Mara baada ya magari yalikwenda zake, Jackson anamalizana na muuzaji na kisha anatembea kurejea kwenye kontena pale kwenye mawasiliano, na huku alikuwa amebeba vitu vyake kwenye mfuko mdogo wa plastiki ambao ulikuwa na picha ya mwigizaji mmoja mkubwa tu wa ngumi duniani. Jackson alikuwa anazidi kutembea na huku kichwani mwake alikuwa anawaza ni kwa nini alikuwa na bahati kubwa ya kuwa na Mona Lisa, ambaye sio tu kwamba alikuwa ni mzuri kupita kiasi, lakini pia binti huyo alikuwa ameamua kumchagua yeye kuwa ndio mwanaume wa pekee wa kumkabidhi usichana wake. Jackson anamaliza usawa wa majengo ya mbele na kuliona kontena kwa mbali. Anaweza kuona yale magari ya ubalozi alikuwa anaondoka pale kwenye kontena,
na kuelekea katika ule upande ambako yalikuwa yametokea. Mapigo yake ya moyo yanaanza kwenda mbio. Jackson ambaye sasa anahisi uwepo wa jambo ambalo sio la kawaida limetokea, anaongeza mwendo kuelekea pale kwenye kontena, na huku alikuwa anapishana na magari yale ya kifahari ambayo vioo vyake vimewekwa karatasi za giza, kumaanisha kwamba mtu wa nje hawezi kabisa kuona ndani kulikuwa na kitu gani. Lakini shauku yake ilikuwa ni kufika pale kwenye kontena, ambako alipofika anamuona yule dada alikuwa anamtazama kwa macho ya huruma. Ni kama vile alikuwa anatamani kumweleza jambo fulani, lakini alikuwa anashindwa. Hapo ndipo sasa kengele ya tahadhari inaingia kichwani mwake Jackson. Hapo ndipo sasa kengele ya tahadhari inagonga kichwani mwake Jackson, ambaye anaingia ndani ya kontena, ambako anapatwa na mshangao tu, kwa sababu sio tu Mona Lisa wala mabegi yake. Kiufupi ni kwamba hapakuwa kabisa na dalili ya kuwepo kwa Mona Lisa. Jackson anatoa macho kwa mshangao. Anamtazama Maggie ambaye na yeye anamtazama kwa macho ya huruma pia. Pole sana Jackson. Mambo yamekwenda mbio sana. Alikuwa anazungumza vile dada Maggie kwa sauti ya upole iliyojawa na huruma. Alikuwa anataja jina ambalo alimsikia Mona Lisa alikuwa analiita mara kwa mara. Kwa sasa inamaanisha kwamba Mona Lisa ameondoka na yale magari au? Alikuwa anauliza vile swali Jackson kama mtu ambaye alikuwa haamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ni mama yake ndio amemfuata Jackson. Hivyo unawafahamu kweli hao ni wakina nani? Alikuwa anauliza vile swali dada Maggie, na huku alikuwa anamtazama Jackson. Hapana, siwafahamu, kwa sababu Mona Lisa hajawahi kabisa kunieleza chochote kuhusu yeye. Ni siku moja tu ndio ilituunganisha pamoja na kubadilisha kabisa misimamo yetu. Alikuwa anazungumza vile Jackson kwa sauti ambayo ilikuwa na huzuni kubwa, na huku mdomo wake ulikuwa unatawaliwa na tabasamu la kinyonge. Dada Maggie anamtazama Jackson kwa macho ya huruma. Anamuona vile ambavyo alikuwa anachukua begi lake na kuanza kuondoka zake, na huku mkononi alikuwa ameshikilia kile kifuko cha keki pamoja na juisi. Kichwa alikuwa ameinamisha chini kwa huzuni. Lakini sasa kabla hajafika mbali akasikia alikuwa anaitwa. Aliyekuwa anamuita alikuwa ni dada Maggie ambaye alimuita kwa sauti ya upole, na Jackson akasimama na kugeuka kumtazama Maggie ambaye alikuwa anamuita. Mona Lisa anakupenda sana Jack, na hataweza kabisa kukusahau. Kwa sasa utachagua mwenyewe kupambana ili kusudi umfikie huko aliko, ama kukata tamaa na ukamwacha na jeraha katika moyo wake. Alikuwa anazungumza pale dada Maggie ambaye kusema kweli kabisa alishawahi kushuhudia ama kusikia visa vingi vya mapenzi, hasa kutokana na hii biashara yake ya kupigisha simu ambayo alikuwa nayo. Jackson anaachia tabasamu hafifu ambalo lilikuwa limemezwa na huzuni ya kutengana na Mona Lisa, na kisha anaanza kuondoka zake kuelekea nyumbani kwao Mfaranyaki. Na huko njia nzima alikuwa anawaza na kuwazua mambo mengi kuhusu yeye pamoja na Mona Lisa. Kuanzia yale yote aliyomtokea toka siku ya kwanza kabisa kule kijijini Lumesha, mpaka leo ambapo anashuhudia wanatengana ghafla tu. Na huko alikuwa anaanza kuhisi kwamba Mona Lisa alikuwa ni zaidi ya mtoto wa mfanyabiashara mkubwa. Maana alikuwa anajiuliza kwamba inawezekana vipi aje kuchukuliwa na magari mawili, tena magari ya kifahari kabisa yanayotoka katika ubalozi wa Mbogoland hapa Songea. Lakini pia Jackson ambaye hakujua kabisa mustakabali wa maisha yake, lakini alikuwa naamini kwamba mwisho wa siku atakutana tena na Mona Lisa na watakuwa pamoja katika maisha yao yaliyobakia hapa duniani, kama ambavyo walikubaliana hawa wawili kwamba hawatokuja kabisa kuachana. Jackson ile tu anafika nyumbani kwao anakutana na wazazi wake wote wawili ambao walikuwa mezani wanakula chakula pamoja na wadogo zake. Jack, vipi tena, mbona uko peke yako na wakati tuliwaambia kwamba uko kijijini na mchumba wako? Alikuwa anauliza vile swali mamake na Jackson, na kumfanya Jackson atazame chini kwa aibu, kwa sababu kutoka litokea tukio lile akiwa darasa la 6 miaka michache iliyopita na kukatazwa kabisa kuwa na mahusiano ya kimapenzi, Jack alijikuta alikuwa anaingiwa na hofu kubwa sana na wanawake. Yaani kumaliza shule tu Jack ndio unajiona kwamba umeshakuwa mkubwa kiasi cha kuchumbia?
Alikuwa anazungumza vile babake na Jack mzee Kifaru, ambaye ni kama vile hakupendezwa na taarifa ile ambayo ililetwa na mmoja kati ya mashangazi zake na Jackson, ambaye yeye alisimuliwa na shemeji yake kutokea huko kijijini kwamba Jackson alikuwa amekwenda pale kwa bibi pamoja na mchumba wake. Hapana baba, sio mchumba wangu. Ni mwanafunzi mwenzangu tu ambaye anatokea Dar es Salaam. Alikuwa mausafiri kutokana na barabara kwa mbovu. Ndio nikaona nimsaidie kwa kumpeleka kwa bibi alale. Leo ndio ameshaondoka na kuelekea Dar es Salaam. Alikuwa anazungumza pale Jackson, ambaye alipitiliza chumbani kwake na kulala, akapitiwa kabisa na usingizi mzito. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu na maisha yalikuwa nasonga. Jackson Kifaru alianza kuzoea taratibu hali ya kutokuwa karibu na Mona Lisa. Muda mwingi alikuwa anatumia muda wake kusaidia kazi za hapa nyumbani, na huku wakati wa jioni alikuwa anakwenda kwenye mazoezi ya mpira wa miguu kama kawaida. Matokeo ya kidato cha 4 yalitoka. Katika shule yao ni mmoja tu ndio alipata wastani wa daraja la kwanza, naye alikuwa ni binti Mona Lisa Edison. Na huku bwana Jackson Kifaru akiwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wao walikuwa wamepata ufaulu wa daraja la 4, yani division 4, kwa wastani wa alama 31. Kwa maana hiyo sasa Jackson alikosa sifa za kuendelea na chuo ama kidato cha 5, labda kama angeamua kurudia tena elimu hiyo ya sekondari kwa ngazi ya kidato cha 4 ili kusudi atafute ufaulu na kurekebisha alama zake na aweze kuendelea na masomo. Jackson akiwa na ndoto ya kwamba kuna siku tu atakutana na mpenzi wake Mona Lisa na wataendelea kuwa wapenzi, akaamua kutimiza ndoto yake ya kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, akizilenga timu kubwa ambazo ziko Tanzania, akiamini kabisa kwamba akijitahidi kucheza katika mchezo huo basi anaweza kupata nafasi hata katika klabu ya mpira ya Majimaji ya hapa Songea na kuonekana na timu kubwa ambazo zikimfanya acheze mpira huko Dar es Salaam, ambako ndiko angekutana na Mona Lisa. Hivyo sasa Jackson akaongeza juhudi kwenye mpira wa miguu, akiwa anajiunga na moja kati ya timu ya pale mtaani ambayo walikuwa na shiriki ligi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinaandaliwa na wadau binafsi wa soka hapa mkoa wa Ruvuma. Mwaka 1999 ulipita. Jackson alikuwa anazidi kuishi kama ambavyo alikuwa anaishi kabla hajakutana na Mona Lisa, yani bila kuwa na mpenzi kabisa, na alikuwa hajawahi kabisa kumuona wala kupata taarifa zozote kuhusu Mona Lisa. Lakini msichana huyu mrembo mwenye kujiheshimu na kujitunza aliendelea kuishi tu katika kumbukumbu zake zote kwamba kuna siku atakutana naye na wataendeleza tu penzi lao kama kawaida. Hatimaye sasa mwaka 2000 ukaingia. Mambo yakaanza kuwa magumu sana kwake Jackson Kifaru, kwa sababu babake bwana Dennis Kifaru alimtaka Jackson atafute shughuli ya kufanya ili kusudi aweze kujipatia kipato chake mwenyewe na hata kujinunulia mahitaji yake madogo madogo, kwa sababu tayari babake alikuwa na ndugu wengi wa kuwahudumia kama sio kuwasaidia. Kilichoendelea hapo, msikilizaji, tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu inaitwa Ndizi kwa Mlenda, na tutajua hatima ya itakuwa vipi kama Jackson atakutana na Mona Lisa. Lakini hii ni simulizi ya nyuma ambayo tunaipata wakati ambao Jackson tayari amekutana na Mona Lisa kule Dar es Salaam Kibaha, na tunakumbushwa ilikuwaje nyuma walikutana, wakawa pamoja, wakapotezana na sasa kukutana tena. Sehemu ijayo tutaanzia hapa katika mwaka 2000 ambapo babake na Jackson, yani mzee Dennis Kifaru, alikuwa anamtaka Jackson atafute shughuli ya kufanya ili kusudi aweze kujihudumia mwenyewe. Majina yangu naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix, na hii ni Ndizi kwa Mlenda.